Saidoni Bazokiza. Demon. Says referee. George Mpole. Kaitaka Juma Mahathi na kaipata kwa wakati. Good pass kwa Chikola. Imeenda kutengenezwa nzuri sana. Imewekwa pazuri. Msola hajui pa kuangalia wapi. Umestahili hapa. Ni kile ambacho nilikuwa nakizungumza asilimia sabini. Sabini. Angalia namna ambavyo alitembea. Kaienda kuiweka Chikola chip shot. Acha Diarra kigalagala. Ngoma imewekwa mbali. Juma Mahathi. What a pass. Chikola na finish. Nzuri. Vinavyotikisika ni vichwa mtindo wa hapana. Tafsiri ya Kiswahili sanifu ni sikitiko. Herite Makambo. Juma Shaban. Freddy Felix Mizero. Akiwa dakika moja tu. Abla. Ya kutupa mguu wake kwenye hatua ya nusu finali. Juma Shaban anahusika kwenye jaribio. Crispin Gushi. Mpira ulichezwa kwa mkono kwa mujibu wa referee, na amefunika. Okay, tayari amekwisha funika mwamuzi. Kufunga ni jambo lingine. Sebu Samson. Nje ya box wachezaji wote wawili ni Sebu na Juma Shaban. Dhamana ya wananchi iko kwenye miguu yake. Juma Shaban. Young Africans. Iyo ndo Wile Mundu. Papa Norufa. Ndani sana. Ni dhahiri aliucheza kwa mkono wa Charles Kadikilo. Na hukumu alitoa Pilato. Juma Shaban. Vibe ni la kutosha kwa mashabiki wa Young Africans wananchi. Metumwa sokoni ni nyakati za kununua vitu vingi ndani. Kwa ajili tuone Sebu anakwenda kuvaa viatu vya mlinda mlango kwa kubwa kiasi gani mbele ya Lianik Bangala. Nafasi ya kwanza anaandika bao. Super. Inawezekana pia ni vitu ambavyo anapenda kuvifanya kuwa ameenjoy. Sebunio pia ametupwa kulia kwake, yamekwenda kumwagika kushoto. Duchu Kameta ya Geita Gold. Duchu Kameta mbele ya Djigui Diarra. Cool as you like it. Super. Peana hope. Metupo mbali sana, sijue kama ulimwagika kule. Na ya mekwenda Ali Jojo. Jasi Dukapel Moloko mbele ya Sebu Moloko. Penalty ya pili. Wanafunga Young Africans. Kiungo pembeni ushambulizi. Jesse Moloko. Ebu kaza mguu. Sebu penati ya tatu hii hajatingishika. Djigui Diarra. Nampole George. Sasa tumwangalie top scorer wa Geita Gold. Kamba. Hakuwa na tatizo lolote, ni miongoni mwa vitu ambavyo anapenda kuvifanya. Lakini pia ukiangalia aina yake ya uchezaji, ni mchezaji ambaye unajua moja kwa moja mpira huu anaweza kuweka kwenye kamba bila tatizo. Kalala Fisto Mayele. Predator Mayele. Au. Rejesha kumbukumbu za Rafael
Daud Loti. Anacheza Ihefu Sports Club sasa hivi. Ni miongoni mwa wapiga penalty za mashaka. Yusuf Kagoma Kamba. Zinapigwa penalty ngumu na bado wanatugea burudani kwenye mikwaju ya penalty. Sasa ni Saido Nibazokiza. Mbele ya Sebu Saido. Tedi Kikazi amesimama akiwa ni mbadala wa Profesa Nabi ambaye kwa mujibu wa kanuni ataikosa pia dabi ya Kariakoo. Godfather Bujumbura. Saido Nibazokiza. Tupo mbali mlinda mlango Sebu. Sebunio ameshindwa kufua dafu. Ni muendelezo wa zile penalty kali ambazo zimekuwa zikipigwa. Macho kwa macho na Adeyum Sale. Ni Adeyum guwa kushoto. Adeyum Djigui Diarra ameshindwa kuona hata moja. Kwenda katupo mbali. Guwa kushoto si rahisi sana kubashiri kwamba unakwenda wapi. Ngumu sana kubashiri hapo na hapo. Juma Shaban. Penalty ya pili ya siku. Tizame Juma Shaban kama atafanya kama alivyofanya kabla ya dakika 90 kamilika. Juma Shaban kama baiskeli, ukijua umejua, na kama akikosa kazi iendelee. Penalty ngumu zinapigwa, ni ngumu kama kahawa arabika ambayo inapatikana sana Tanzania mlima Kilimanjaro kule. Hawa ambao kigusa kikombe kidogo tu kulala asubuhi. Djigui Diarra anajua pressure aliyokuwa nayo. Paul Chikola dhidi ya Djigui Diarra. Game on! Pigaji wote ambao wamechaguliwa na mwalimu Menziro wamefanya jukumu lao vizuri. Mpira ulikwenda kugusa mguu wa Djigui Diarra lakini walikuwa na nguvu zaidi. Tunakwenda sasa kwenye wale ambao hawako kwenye mpangilio. Mwalimu ananyanyua yote anakwenda kupiga Bakari Nondo Mwamnyeto. Captain Fantastic. Penalty kali. Penalty ya sita wanafunga Young Africans. Pressure imepungua sasa na hata kutabasama na tabasama mpiga mbali. Engo ya juu. Calvin Yondani Cotton Juice. Hana mpango kumangalia mlinda mlango anaangalia boli. Calvin Yondani Cotton Juice. Super penalty. Mwe kwa mbali sana mlinda mlango Djigui Diarra. Pamoja na kudaka mishale mpaka matatizo ya watu lakini bado haja yona penalty yoyote kama ilivyokuwa kwa Sebu. Ambaye ameaminiwa. Mwangalie Djigui Diarra. Yeye ndo ambaye anakwenda kupiga penalty dhidi ya Sebu. Djigui Diarra ametupa nje. Ni mawili. Iende nje ama acheze yeye. Wakifunga Geita hodi nusu finali. Nyakati hizi ni nyakati ambazo zina pressure kubwa. Djigui Diarra ameacha bunduki kali. Kama ungekuwa kwenye uwiano wa goli Sebu asingeona. Lakini ameutoa nje kabisa ya mchezo. Maka Edward mecheza Young Africans. Nusu finali. Wacha tuone. Moja, mbili, tatu. Maka Edward! Can you believe it? How is this happening? Ni mguu moja tu kwenda kuingia hatua ya nusu finali. Geita Gold. Ka na amekosa penalty Medi Kivuyo. Hello. Michezo migumu kuiona. Kosa penalty Mark Edward mekula post. Na nia ilikuwa dhahiri kwa Djigui Diarra kwenda kule kucheza. Tumuone Sebu na mchimba mkwala gani Dickson Job. Nafahamu ni mpigaji mzuri wa penalty Dickson Job.
Hatua ya kwanza ya pili, Dixon Joe. Simple like that. Penalty ya saba. Hapa ilali zege. Paga patikano ya kwenda nusu finali. Penalty makini. Pigwa na Dixon Joe. Juma Mahavi anayo kinacho mchukua na kuweza kumudu pressure ya mchezo kama huu. Africans hapa dhidi ya TP Mazembe akishine sana na kutafuta matokeo magumu mbele ya timu kubwa kama hivi. Juma Mahavi, Juma katafuta kipa. Yeah, the Africans to the semi-finals. Finally anafanya mguso wa dhahabu Djigui Diarra. Nani kaona? Goma likuwa ngumu, Abutwalibu Msheri ana enjoy kuona kinachofanywa na Djigui Diarra. Benchi zima la Young Africans limesimama na bebo wa mlinda mlango wa kimataifa wa Mali na Bakari Nondo Mamnyeto. Yannick Litombo Bangala ndiye ambaye alifungua kazi. George Mpole, mashabiki wa Yanga wamenyanyuka, wanashangilia shangwe ikiwa imetawala mashabiki mpaka wachezaji. Djigui Diarra hapa ndiko ambako alisoma vizuri alama za nyakati kwenye miguu ya Juma Mahadhi, kampisha kwenye kuto kutabirika na hatimaye kafuta Juma Shaban. Penalty mbili usiku wa leo zote zimeingia kambani. Djigui Diarra. Ni swala la muda kabla ya kujua nani anakwenda katika hatua inayofuata. Young Africans washatanguliza mguu mbele. Asante kwa kuwa nasi kwenye mchezo kwenye hadhi ya robo finali. Matokeo ni penalty saba dhidi ya sita kwa Young Africans baada ya goli moja kwa moja kwenye dakika 90 za mchezo.